Bwana Yesu asifiwe, watumishi wa Mungu. Tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu aliyetupa neema na kibali. Ni wakati mwingine tena na siku nzuri kabisa. Ni asubuhi nyingine tena. Tunamshukuru Mungu aliyetupa neema na nafasi. Mungu ametutetea, ametupigania. Hatimaye tumeiona asubuhi ya leo. Nina kila sababu ya kusogea mbele za Mungu na mimi na wewe tukaungane pamoja kumshukuru Mungu kwa ajili ya asubuhi ya leo. Baba, katika jina la Yesu Kristo Nazareti hai, asante kwa ajili ya wakati na majira haya Bwana. Asante kwa ajili ya neema na nafasi ambayo umetupa sisi watoto wako na watumishi wako kuamka asubuhi ya leo, siku nzuri ya Jumatatu. Tumeuona wema wako, tumeona fadhili zako. Hakuna Mungu kama wewe. Katika jina la Yesu Kristo Nazareti hai, asante kwa ajili ya wakati na majira haya. Tunanyenyekea kwako Baba mwenye nguvu, Baba mwenye uweza, Baba mwenye mamlaka, Baba mwenye neema. Umetulinda, umetupigania, haujatuacha Bwana. Tumeuona mkono wako, tumeona wema wako, tumeona fadhili zako. Hakuna Baba kama wewe. Wewe ni Mungu wa pekee, wewe ni Baba wa thamani. Asante kwa ajili ya afya, asante kwa ajili ya uzima, asante kwa ajili ya neema. Umetulinda, umetupigania, ulituma malaika zako wakafanya kituo kwetu, wakatulinda usiku kucha. Katika jina la Yesu Kristo Nazareti hai, Baba tunalitukuza na kulisifu jina lako asubuhi ya leo. Bwana, tunaungana na watumishi wako mahali popote duniani wanaokushukuru na kutukuza asubuhi kama hii. Tunakushukuru kwa wema wako, kwa fadhili zako. Tunanyenyekea kwako Baba mwenye nguvu, Baba mwenye uweza, tukiomba toba kwa damu ya Yesu. Damu yako Bwana inaonena mema, ikanene mema juu ya maisha yetu, ikanene mema juu ya familia, ikanene mema juu ya nyumba zetu, juu ya kazi zetu, katika damu ya Yesu Kristo. Roho Mtakatifu, tunakualika asubuhi ya leo kwenye ibada hii. Sema nasi, tufundishe tunapoingia kwenye maombi wiki hii Bwana. Tutakapopita kwenye maombi, kuomba kwa ajili ya maisha yetu, kuomba kwa ajili ya nafasi zetu, neema yako na uwepo wako ukawe pamoja nasi. Ni katika jina la Baba, Mwana, Roho Mtakatifu. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana, watumishi wa Mungu. Kipekee nichukue nafasi ya kumshukuru Mungu, lakini pia nikushukuru wewe ambao unaendelea kufuatilia ibada zetu za Morning Glory kila siku, kila asubuhi. Nichukue nafasi kukaribisha sana. Wiki tutakuwa na somo ambalo tunasema usipoteze thamani yako. Andika kama unaandika kwenye kichwa cha somo ambalo tunatembea nacho ndani ya wiki hii, na tutenda kuomba. Lakini moja ya kitu ambacho Mungu alinipa na ni somo ambalo Roho Mtakatifu alinisemesha niseme na watu. Anasema nikuambie ama niwaambie usipoteze thamani yako, ama usikubali kupoteza thamani yako. Narudia tena, usipoteze thamani yako, ama usikubali kupoteza thamani yako. Nisikilize kwa makini, mtumishi wa Mungu. Tutapita kwenye baadhi ya maandiko na nitafundisha kwa ufupi, lakini wiki tutakuwa na maombi ya muda mrefu. Tutapita kwenye maombi na tunamwamini Mungu wetu ni Mungu anayesikia. Bwana Yesu asifiwe. Nisikilize kidogo. Nisema usipoteze ama umuhimu wa usipoteze ama usikubali kupoteza thamani yako. Nisikilize kwa makini. Kila kitu ambacho Mungu amekiumba kina thamani yake, lakini katika viumbe vyote mwanadamu amepewa thamani ya pekee kwa sababu ameumbwa kwa mfano na sura yake. Mungu anasema kile kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza ule mstari wa 26 na 27. Ukisoma hiyo habari anasema Mungu amemuumba mwanadamu kwa sura yake na mfano wake. Yeye anasema tumuumbe mwanadamu kwa sura yake na mfano wake. Nisikilize kidogo, mtumishi wa Mungu, kwamba vyote ambavyo tunaviona duniani vina thamani yake. Niliwaambia watu maarifa ni kile unachokiona kina thamani yake kwenye hilo eneo kilichopo. Yaani kwamba kila unachokiona ama kile unachokiona kiumbe chochote ambacho Mungu amekiumba kina thamani machoni pa Bwana. Kina thamani kwenye uwepo wa Mungu, kwenye maisha haya ya dunia. Lakini moja ya thamani ambayo ipo kubwa ni kwa mwanadamu. Mwanadamu una thamani zaidi ya ng'ombe. Mwanadamu una thamani zaidi ya almasi. Mwanadamu una thamani zaidi ya vyovyote vile ambavyo watu wanakuchukulia. So long as wewe ni mwanadamu, una thamani mbele za Mungu. Naomba nisikilize kidogo, watumishi wa Mungu. Shetani anaposhindwa kumwangamiza mtu, hujaribu kumpunguzia thamani yake ili asiweze kutimiza kusudi la Mungu. Yaani kwamba shetani anachokitumia, akitaka kumwangamiza mtu, akitaka kumtesa mtu na kumuua, anaanza kumuondolea, kumpunguzia thamani. Kwamba yeye mwenyewe anaanza kujidharau. Yeye mwenyewe anaanza kudharaulika. Mwisho wa siku huyo mtu anakufa. Kwa moja maeneo ambayo shetani anayatumia ni kuondoa thamani, kuwapunguzia watu thamani ambayo Mungu aliweka ndani yao. Kwamba Mungu alikuweka, alipokuumba kwa sura yake na mfano wake, kuna vitu ambavyo Mungu aliweka ndani yako. Aliweka mamlaka, aliweka uwezo, aliweka utashi, aliweka nia, aliweka maamuzi, yapo kwa ndani ya mwanadamu. Niliwaambia watu maarifa, nikasema mwanadamu ndio kiumbe pekee ambacho kina utashi, kina hisia, tofauti na wanyama.
tofauti na viumbe vingine. Na niliwaambia tamani fulani nikasema kweli wazungu wanaweza kufanya vyovyote, wanaweza kufanya chochote. Ni kweli wametengeneza AI, wametengeneza vitu vyote ambavyo wanaviona, lakini hawawezi kutengeneza kitu kinachoitwa utashi. Utashi ni mtu mwenye utashi ni mtu ambaye anaweza kugundua hiki ni nini, akakitafsiri kwa mazingira anayoyaona. Kwa Mungu alipomuumba mwanadamu alimuumbia utashi. Kwa ndio maana hicho ndio kinachosababisha wewe uwe pekee. Mwambie jirani yako iwe unique. Wewe ni wa pekee. Hakuna copy ya wewe. Hakuna mwingine zaidi ya wewe. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Kwa shetani anachokifanya kuwakamata watu ili kuwapunguzia maono walionayo, kuondolea ujasiri wa kusimama mbele ya watu, mbele ya Mungu, anawaondolea kitu kinachoitwa thamani, anawapunguzia thamani. Jamani, haleluya. Watu wengi leo wamepoteza heshima, ushawishi, nguvu za kiroho, kibali, nafasi zao kwa sababu walishindwa kulinda thamani yao mbele za Mungu na wanadamu. Kuna watu ambao wameondoa vibali vyao, thamani zao zimeondoka kwa watu. Thamani, naposema thamani ni ule ubora wake. Wameondoka kwenye nafasi zao, wameondolewa kwenye position ambazo walikuwa nazo. Kuna watu ukiwaangalia maisha yao ya hapo mwanzo yalikuwa ni maisha tofauti sana. Nilikutana na kijana mmoja siku moja. Yule kijana nakumbuka tumekaa naye kijijini. Kijana alikuwa mdogo kidogo kwangu. Yule kijana alikuwa ni kijana ambaye anampenda Mungu sana. Anaomba, yani alikuwa na muombaji mzuri. Alafu alikuwa na akili sana. Alisoma vizuri. Alimaliza form 6 nakumbuka. Sasa alipofika mjini huku Dar es Salaam, akajiunga na vijana. Kwa sababu alifika mjini, wale vijana ambao kaambia bwana yeye form 6 bwana wapi? Unaweza kumaliza chuo na usiwe na kazi, ama kumaliza chuo lakini maisha yako akawa kama wengine. Yule dogo akajiunga kwenye makundi ya wenzake, akaanza kuuza maji mtaani. Anauza maji, akaona kama maji haitoshi. Akaanza kuosha magari kwenye vioo ya magari ya watu. Anaosha vioo. Lakini kuja kuangalia, siku moja akakutana na mtu mmoja ambaye anamfahamu. Akamwambia, "Wewe si fulani wewe?" Sitaki nimtaje jina, ananisikia hata hapa. "Wewe si fulani wewe?" Akamwambia, "Ndio." "Yaani wewe umemaliza chuo, una degree." Alikuwa na degree moja ya business. "Una degree, leo unaosha magari." Aya, sasa bora uoshe magari uwe na malengo. Anaosha magari, akajiingiza mpaka kwenye kuvuta sigara. Anaweka sigara huko, na vijana anaweka sigara huko, anaweka kwenye masikio. Anavuta sigara. Kwa ajui thamani kwamba kumbe mimi nimesoma, lakini thamani ya elimu yangu nilionayo ina uwezo wa kuniinulia watu. Nina uwezo wa kufanya kitu kwenye haya mazingira, kuuza maji, lakini nikauza kwa usomi zaidi, kwa ubora zaidi. Ni kweli wanauza wote maji, lakini maji yangu mimi nitayaweka yawe tofauti na wengine. Ni kweli mimi nimetengeneza genge, lakini genge langu litakuwa tofauti na wengine. Ni kweli nimefungua mimi nauza mikate ama nauza mandazi ama nauza chochote, lakini chochote ambacho nakiuza mimi kitakuwa tofauti na wengine. Kwani kwa sababu thamani ya mtu ndio inayokupa ubora. Jamani, haleluya. Kwa watu ambao walikuwa na vitu vikubwa, lakini hivyo vitu vikubwa vikafa kwa sababu hawakuvithamini, hawakuviongezea value, hawakuvithamini. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, haleluya. Kwa leo tutaenda kuomba kama kuna mahali thamani yako iliondoka, watu wakakudharau, watu wakakukejeli, watu wakakuchukia. Mimi nikakutana na kijana sasa, kuna mtu mmoja akaniuliza, "Bwana uswege, bwana kuna fulani bwana tulikuwa nakaa kijijini bwana. Kasoma dogo, alikuwa anasoma Mzumbe Morogoro. Amesoma Iringa, amesoma vyuo, aenda Arusha. Yule dogo bwana, yuko hapa Dar es Salaam. Maisha sasa yamekuwa magumu, naona anaanza kuosha magari, ameingiza mpaka kwenye sigara." Mimi nikakutana naye. Nikamtafuta, nikakutana naye, kaanza kuongea naye. "Vipi ndugu yangu?" Ananiambia, "Bwana basi, brother mimi nimesoma na nini." Ana vyeti kama vyote. Lakini uko mtaani anafuta magari ya watu. Nikaanza kumsaidia, kumfundisha, kumwelekeza, kumjenga. Unakaa wapi? Hana hata pa kukaa. Analala tu hapo stendi, maeneo Moroko, analala hapo. Nikakaa naye, nikaanza kumjenga. Nikamwambia, "Bwana wewe umesoma." Si ndio hivyo yeye? Umesoma na umesoma vizuri yeye. Kwa nini umeshindwa ku-apply kazi popote? Akamwambia, "Mtumishi, mimi nimetembea kila mahali, lakini kila ninapoenda bwana hakuna naye anayenikubali." Nikamuita, nikamkutanisha na mtu mmoja, akamsaidia, akavaa nguo vizuri, akanyoa vizuri, tukaanza kumtengenezea mazingira ya kwanza kuacha pombe, kuacha sigara. Yule kijana akaacha pombe, akaacha sigara. Hivi ninapokuambia sasa hizi anafanya kazi mahali fulani TRA. Lakini kumbuka nini? Alikuwa nacho kitu, lakini hakijui thamani alionayo. Na shetani anachokifanya, unaweza ukawa na kitu, anachokifanya ni kukifiisha. Usione ile thamani ya kitu ulicho nacho.
Kuna watu hapa wana vitu, kuna watu hapa ni waimbaji, lakini kwa sababu hujawekeza nguvu kuijua thamani ya uimbaji, ndio maana unajidharau. Kuna watu hapa ni wafanya biashara, wana maono mazuri ya biashara, wana mipango mizuri ya biashara, lakini kwa sababu hujawekeza nguvu kwamba hiki kitu nilicho nacho nikiwekezee nguvu, niongeze juhudi, ndio maana uko hivyo ulivyo. Na ni maombi yangu kwa jina la Yesu Kristo, Mungu achilie upako wa kuachilia neema ya kuona ile thamani ulionayo. Jamani, haleluya. Hebu jipige kifua, mwambie thamani yangu ni ya tofauti na wengine. Hata kama nilijidharau, hata kama nilidharaulika, yuko Mungu anayeweza kukuheshimisha tena. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa moja ya vitu ambavyo watumishi wa Mungu alikuwa ananisemesha niongee na wewe, ni moja vitu vya muhimu kuzingatia, ujue thamani ulionayo. Wewe sio kama wengine. Ulicho nacho wewe wengine hawana. Hata kama mmezaliwa tumbo moja, hata kama mmelelewa pamoja, ulichokibeba wewe sio wote wamekibeba. Jamani, haleluya. Kwa nini nasema watu wengi wa leo ama watu wengi leo wamepoteza thamani yao, wamepoteza heshima, wamepoteza ushawishi kwa watu. Yaani ninaposema wamepoteza ushawishi, kuna watu ambao walikuwa wanafanya kazi vizuri ofisini, lakini kwa sababu alijiingiza kwenye matabia fulani, aidha uzinzi, ulevi, kiburi, thamani ulionayo kwa watu ikaondoka. Wanaambia yule mlevi tu, yule bwana, yule mzinzi tu, yule ana hivi na hivi. Kwani kwa sababu thamani ulionayo wewe ukiwekea ukijitengenezea heshima, ukijitengenezea mazingira, thamani yako ina uwezo wa kukuheshimisha. Sisi tumeona kuna watu ambao wana vipaji, wanaimba na Mungu amewainua kupitia uimbaji. Kuna watu ambao wanafanya biashara hizi si ndogo ndogo, lakini Mungu amewainua kwenye biashara. Kwa kile ulicho nacho kipe thamani. Jikubali, usijidharau, haujazaliwa kwa bahati mbaya. Jamani, haleluya. Kwa kama nimesema, watu wengi leo wanapoteza heshima, ushawishi, nguvu za kiroho, kibali na nafasi zao kwa sababu ya kushindwa kufanyaje, kulinda thamani yao mbele za Mungu na kwa wanadamu. Kwa hiyo jitenge sana, mtumishi wa Mungu, kama ni mchungaji mwenzangu, mtumishi mwenzangu, linda ile thamani ya uchungaji wako. Linda ile thamani ya uimbaji wako. Kuna watu hapa walikuwa na nyimbo, wanaimba vizuri, lakini kwa sababu wakaanza kujiingiza tu, wakaishi kama mataifa. Yaani mtu ni mwimbaji, anaimba labda anaimba gospel, anaimba nyimbo za dini, anajiingiza kwenye makundi ambayo hayo yanamvuta yeye mwenyewe, anarudi kule ambako siko ambako Mungu alitakiwa aende. Kwa moja thamani, vitu ambavyo vinaweza kusababisha, pia tutaangalia huko mbele, thamani yako inalindwa na wewe mwenyewe. Ukitaka yani thamani ya mtu inalindwa na yeye mwenyewe. Ukitaka watu wakuthamini, lazima ujithamini, lazima ujiheshimu. Niliongea na watu mahali fulani hivi, nilikutana mama mmoja anaongea na vijana wa umri fulani, miaka 23 24, wanaongea mambo ya ovyo. Ni mke wa mtu, hajui ile thamani ya kwamba mimi ni mke wa mtu, nijiheshimu. Bwana Yesu asifiwe. Ni maombi yangu, kama ulikuwa unajidharau, Mungu arejeshe heshima yako tena. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma ile Isaya, kabla tujasoma Isaya, Mungu akitaka ujue kuwa wewe, Mungu anataka ujue kuwa wewe ni wa thamani mbele zake, lakini pia unawajibika kulinda thamani yako, na Mungu pia anawajibika kuilinda hiyo thamani. Kwa thamani ya mtu inalindwa na wewe mwenyewe, lakini pia na Mungu ndo anahusika baada ya wewe mwenyewe kuanza kujithamini. Nisikilize kidogo, Isaya 43 mstari wa 4, anasema kwa kuwa ulikuwa wa thamani machoni pangu, mwenye heshima, nami nimekupenda. Kwa kuwa ulikuwa wa thamani machoni pangu. Isaya anaambiwa huyu, anasema kwa sababu ulikuwa wa thamani machoni pangu, mimi nikakupenda na nikakulinda. Kwa jambo la kwanza Mungu anachokiangalia, ile thamani aliyokupa, ukiitunza, ukiangalia, ukiichochea ama ukiwekea ulinzi, Mungu anakuongezea value, anakulinda kwenye mazingira yoyote hatarishi. Bwana Yesu asifiwe. Nini maana ya thamani? Naomba nisikilize kidogo. Nini maana ya thamani kibibilia? Twende kibibilia kidogo. Nini maana ya thamani? Nataka nimalizie hapo. Nini maana ya thamani kibibilia? Thamani ni kiwango cha heshima, umuhimu, utukufu, ushawishi, manufaa ambayo mtu anayo mbele za Mungu na wanadamu kutokana na tabia, mwenendo, wito ama kusudi. Kibibilia thamani ya mtu haipimwi kwa mali alizonazo, bali kwa nafasi yake pekee mbele za Mungu. Sio mnanielewa, tumishi wa Mungu? Kwa moja ya vitu ambavyo naomba vijue tunapozungumzia thamani. Thamani ni kiwango cha heshima ambayo watu wanakupa, ambacho Mungu anakupa. Kwa nikakwambia thamani ya kwanza, kwa sababu umezaliwa uko duniani na ni mwanadamu, hiyo ndio thamani ya kwanza. Thamani ya pili, naomba nisikilize, kama nilivyosema, pia jambo lingine, umuhimu. Wewe ni wa muhimu, na ndio maana ukitaka ujue kwamba wewe ni wa muhimu, ndio maana wazazi wako hawakukuua. Ulipozaliwa umezaliwa na una nguvu, ndio maana Mungu akaamua kukuchukua. Kwa so long as uko hai, Mungu anajua thamani yako. Jamani, haleluya. Na kama nilivyosema, kwenye thamani kuna utukufu, kuna ushawishi. Kwa thamani lazima kwenye mtu ambaye ni wa thamani lazima awe na ushawishi.
Jamani, haleluya. Watu waone umuhimu wako, waone uwepo wa umuhimu wako, waone thamani ya uwepo wako. Jamani, haleluya. Thamani ni hutokana na uumbaji wa Mungu. Yaani thamani hutokana nani jamani? Na uumbaji wa Mungu. Mwanzo 1:25 kama nilivyosema, Mungu akamuumba mtu kwa mfano wake. Mwanadamu ana thamani kwa sababu amebeba sura ya Mungu. Vile ulivyo kwa sababu umebeba sura ya Mungu, Mungu anakuwa na wewe ni wa thamani. Jamani, haleluya. Sio kama unanielewa. Thamani hutokana na damu ya Yesu. Damu ya Yesu iliyomwagika msalabani, iliyotununua sisi. Damu ya thamani ndio thamani wetu unaongezea hapo. Jamani, haleluya. Waraka wa kwanza wa Petro sura ya kwanza mstari wa 18 na 19 anasema hivi, naomba nisikilize. Mmekombolewa si kwa vitu viharibikavyo kwa fedha au kwa dhahabu, bali kwa damu ya thamani. Kwa sisi tumekombolewa kwa damu ya Yesu. Kwa tuna thamani mbele za Baba. Na tamani Mungu akupe hiyo neema ya kuiona thamani ulionayo, ya kuona thamani ulicho nacho, ya kuthamini kile ambacho Mungu amekiweka ndani yako. Jamani, haleluya. Kama Yesu alikufa kwa ajili yako, basi wewe una thamani kubwa mbele za Mungu. Yesu asingeweza kufa tu kizembe. Kama anajua wewe una thamani, Mungu anajua material aliyotumia kutengeneza wewe. Wewe ni wa thamani. Jipige kifua, mimi ni wa thamani. Jamani, haleluya. Thamani hutokana na kusudi la Mungu. Hii thamani tunaposema thamani inatokana na kusudi la Mungu. Kusudi la Mungu ndio linasababisha uwe ni watu wa thamani. Nimalizie kile kitabu cha Yeremia sura ya 29 mstari wa 1. Anasema, maana najua mawazo ni yawaziayo mimi ni mawazo ya amani. Utasoma kwa muda wako. Kwa Mungu anatuwazia mazuri. Hata kama watu hawakuoni thamani yako, Mungu anajua thamani yako. Mungu anatambua thamani yako. Nisikilize kwa makini, mtumishi wa Mungu. Hakuna mtu asiye wa thamani akiwa Mungu bado anakusudi naye. Hakuna mtu ambaye ana thamani mbele za Mungu. Ni maombi yangu asubuhi ya leo na majira haya. Nataka tukaombe, tumsihi Mungu. Kama kuna mahali ulijichafua, kama kuna mahali thamani yako iliondoka, iwe ni mwanamke umeolewa, mume wako alikuwa anakupenda mwanzoni, saizi hakupendi, unaonekana una thamani mbele zake, Mungu arejeshe heshima hiyo. Mungu arejeshe hicho kibali. Mungu arejeshe hiyo neema. Jamani, haleluya. Naomba nipatishe maneno haya. Sema, Baba, katika jina la Yesu, ninakushukuru Bwana. Asante kwa wema wako. Asante kwa fadhili zako. Nimejifunza neno lako, umuhimu wa kujua thamani yangu na umuhimu wa na nimejifunza pia kwamba mimi nimezaliwa kwa thamani, na nimejifunza pia kwamba nisipoteze thamani yangu. Yamkini Bwana, kuna mali nilikosea nikapoteza thamani yangu. Watu walikuwa wananipenda, sipendi tena. Watu walikuwa wananiheshimu, siheshimiwi tena kwa sababu ya tabia nilizo nazo, iwe ni kiburi, iwe ni ulevi. Yamkini nimefukuzwa ofisi, nimekataliwa kwa sababu ya kuondoa thamani yangu. Sikuitunza ile thamani, sikutunza ile thamani yangu, adui akaibeba. Leo naishi nje ya ile thamani ambayo nilikuwa nayo. Asubuhi leo ninakusihi Bwana, naomba unisamehe, naomba unirehemu, nisafishe kabisa maovu yangu yote, makosa yangu yote yaliyosababisha thamani yangu kuondoka, thamani yangu kuibiwa, thamani yangu kuondolewa na kupewa wengine. Yamkini thamani yangu imeondolewa kwenye hiyo ndoa. Yamkini mume wangu anielewi tena, yamkini mke wangu anielewi tena, yamkini watoto wanielewi tena. Nimepoteza thamani kwao. Asubuhi leo na majira haya, naita nafasi yangu, naita thamani yangu kwa jina la Yesu Kristo. Hebu fungua kinywa sasa, tamka hiyo neema, mwambie Mungu, nirejeshie thamani yangu. Watu waniheshimu, watu wanipende, watu wanikubali. Najipatanisha na watu wema, najipatanisha na wakuu, najipatanisha na viongozi. Omba hayo maombi. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai, ninamleta baba huyu Bwana ambaye amepoteza thamani kwa wakwe zake, amepoteza thamani mbele ya wazazi wake, amepoteza thamani hata kwa mume wake, amepoteza thamani hata kwa kaka zake na dada zake. Hawamheshimu tena, hawamthamini tena kwa sababu ya roho ya umaskini, kwa sababu ya kukosa vitu. Asubuhi ya majira haya, ninaomba Bwana ule upako wa kuinuliwa tena. Mungu, naye wainua watu waliofukuzwa, waliokataliwa, waliotoka na kutupwa majarani. Mungu, na wainua tena. Mungu, naye wainua nyonge. Kama inua mama huyu, inua imani yake, akutazame wewe tena, muinulie tena ile thamani, na rejeshe heshima, heshima kama mama, heshima kama mwanamke, heshima kama baba, heshima kama kijana. Rejeshe heshima yake kwa jina la Yesu. Natamka upako, neema ya Mungu juu yako. Mungu akakupe thamani. Ni wiki na mwezi huu, Mungu akakuongeze vao, ukakubariki kwa watu. Mbingu ziwe upande wako, ardhi iwe upande wako. Pokea hiyo neema na Mungu akubariki. Amen. Mungu akubariki sana mtumishi wa Mungu. Kesho tena tukaribishane tena kwenye ibada hii asubuhi kama hii. Kesho Jumanne tunakaribisha tena mtumishi wa Mungu. Mungu akubariki, Mungu akutunze. Pia unaweza ukaachilia sadaka yako, kuna namba zinapita hapo chini. Wacha niombe. Mungu wetu na Baba yetu, tunakushukuru kwa ajili ya mtumishi wako huyu ambaye ameshika sadaka zake.
Yamkini Bwana, kuna watu wabaya wakatoa sadaka kwenye miungu yao ili kuondoa thamani yake, asiheshimike tena, ndoa yake ivunjike, thamani isiwepo tena kwenye ndoa, thamani isiwepo tena kwenye biashara. Ninarejesha heshima hiyo kupitia damu yako Yesu, na kupitia sadaka yake ukambariki na kumlinda. Mungu akutunze, uwe na asubuhi njema, asubuhi ya baraka. Amen.